moni wena uti yankojeni eza oza tukiri tena kwa utambeni na mwambe hata na mwambe ni mbio ni lofu kora fiana zedamu nika mfao hahamu wasiani unikao kumbema wangu watamu ajwe ingu tochi ujumu zena ngutimba uzimu yari chinesu fahamu na teni wande akweli wati hunde izo wandao wenda mwajo ulemewa wame wanu kwa tina nazi rasu nivo zambi wao rijibu wa rijonese ukasikari la wanya yame usiki ule sipa wacha nipuzisa Mweza, enyora sirai dunga Tambu za nibiria, nize jaka zijakaya Tenanga mshukurio, weya kahuneshe ya uwe Aneshe ya shatuaha, shaturono ni mabaha Karija paro furana, borele wana oluha Kwa nisha za oshito uwa Hame nilala nindosi uha, daye kaharo kauha kwa nyirangi zomsiha rangu dansi unamsiniha ye utujwa la hezina woi miwa mbele fatiha umbwa la hema silaha riundane ya furaha uhangu na edoraha kaya usike ule sipa hacha nipuzisa denya mbaonga nesao Oh,
Tamani ya ukayange kayeli tatu kushimina jana rahana zi eru itanga zi rumilua wa haruma ima urevilio ino nanda benda faizaya na wa haruma ledago la heru mili haruma ya mahame wanaziwa na wani zukweli wazalwa walilwa waduma la kaya wakabweka ya wanaziwa na nikaundu ambokeundu wa washangiria wa wana uwataga hao wa wana uwajomba hao nanu wananya nanu wanzani Ebege ya juwa para haufubi ili tutozo mbarwa Ritijoeda nange na mbwenji wa waraba Ama ramba rifanya ambrefu ili zelogozi tukaheda taharaka Ebege ya mjwela na mpara Imwanama mwanzani wangu ikawa mjopaye mzewae Yani mzeida naibos Wajauni mpare ni mwana nya Asman Zaki Mpare wajau nani mwana ma mwanzani wangu Shabanyali Ni mpare ni mwana ma lwewodo la saplomu yunik Nani mwana ma nurgi Wajawu ni mpale imwanama Saidi Nasu Wajawu imwananya mwanashi wahi Mesweben Ni mpale wajawu na ntonto wa huwa naziwana wa imihani tonto Ismael Wajawu katajo radingoni ye mbwefte sase shuhuli ya hosi kwa leo inu Nadi mwanama Hasani Ali ya lewa haruma lidago na mbude haruma ibambao Walbudaju ya bambao samahan Wajawu ni mpale ni mwanama mwanzani wangu Isofa Mnemua Njato radingoni imwanama mwanzani wangu Rafiki Ikawondo wa shangiri ya wanaziwana wanu kusipia mwao wenji Ama rambi rifanya ambrefu ilize na mwao zijujwa heda hausala makwezi watu kufu Yeha mwao wandu ikawondo na wafungu wabano Wamba ndogo hidi Wakati na suri ya kahambilwa Hamba tsodo juwa zenga yo Mbukadu anga la uwajenda o Gawo tsodo hanzo bembeza na ukwa tujwa mahala zenkaro ikawondo wakaza Yani inga rijuru miya Ngongo nebana Ikando hanzarangalie Emi ntilharusi ni mdumbe hai Ya mwanzao Nasiri zokweli Hahimi ja alif Hago ya parisai wa garaka uliyobe Imu ni garaka Hatangaja hamono ka ifamani Imu likaraza vano Hakaye idadi zedari Imu zgonye saizo bazo zikia Ebo ni warangi ya mwami ya nihundi Nikwezi watukufu Ejo hima ya meze kuplu Ikando ya ipara osipu walewa yenu
gari mwambile ya uru watayo yengaro mbujora roha yeye ya nanuhe yetsanu ya nsanuhe yesita ya naruhe inane ya nanuhe yeshenda ya shindihe yekume ya denukonezi yemi juanza ya himeye wanene siweye basi wotahadera tanganyene kukufwa hapuka wanukuya yonde milani ya riparavano ne kawa gazija wano wanubatima wanganzo fungulo hadisi nzima ya mba itangwe ibi jutoto waisha ya hefora basi amba amba visa limina kai wano deza hukarika weshinga jano honda weshinga majano bali wa mungana wa siwa mdenge nuwa mazuru dinaye yeka nazo shindo wa mungu noeka na kuhuru za uhura mala leweina ya mbao na ya mweshe o nana beshelea na ya tumba nana beshelea na ya tumba iwe nge yoyo ne lafibu na mwila ni mwabie Thank you.
adhaba agarjigo kadabaraka. Ibwana majiba wa heba kufu. Rilijo vintamali ni watukufu ikawono matangiria. Ihafla mitukufu ya hosi kwa lewe ino kadabaraka. Numwambio ni wakaya imani manasi. Habahariwa hosi kwa lewe ino. Ni machama ikawo kati mashasha pango mjokaya nasiri. Uyimu na ganza. Yani ni chama la mwando lijoka utaribani ya ibwana maji. Ni chama la nianjema ikawo wongo wenye mnanyungu kupishiwa hosi kwa lewe ino. Dagula kavani, waja huu wakiwa baharo, wakiwa netanuiti, nani lechama ya wanarabu. Wawo ni mahamaji ya husu kwa leo, ikawo ni wapangia, wajoka huja, wajewa tabuse, elina netanu wa rimanzao. Marhaba, wii mama Hadija kawe, haka huja ya lunge wangono wa he, bali ashraf, nishili wa manzali wangu. Manzali wangu huna lemu kumkana baraka. Manzani wangu, unishili mkarabaraka. Woyi mama nina nina nayo, ya nao haruma nina gula kawe. Mama Hadija mkarabaraka haruma nina gula kawe. Haka huja ya lunge wa mgono wa hibala ashraf, hadie ya tafati yolo. Marhaba. Wajawu Zainaba Muri. Kawe yao. Mkarabaraka. Woyi la bela Zainaba Muri. Haka huja ya lunge wa mgono wa hibala ashraf, hadie ya vero. Zainaba Muri, marhaba. Yahudu mwanesa ni kaya wachawu, hatari fekongo na nikiwa ba? Yemi kaya na nata. Adika. Idita wabu ya mbibu, kawabu. Yeah. Mkana baraka mama Nazrati. Weyi mama Nazrati umalia mkaya etorabu ya hae, ganjoka ya mevente ya me, ama kajawahi ya nabia, nabana hao? Gajole mabano hao. Gajumbe mabalu gomtahoni hawuji isha Allah ulevente ya me Yani mama Nazrati humparoni hawuji jere milene mbana waji Iwenge mwanama DJ Riwagi ya nukaya inianje wano Gamtahela rapare Imanama nuruwa de la sapo Lomfo Nani mwanama nuri Woyi kutu ya rangi wana tahabu Nyanzo we wanonesa Si hukumu mata
naye kaukaya yonesi wa rokaya harumwa wanashi wa mahame wa uu wali ya jemezi kumena nane wakana baraka ewege hindo mwambia niyo kaya hatari feka undo na nikiwa yani e prezida wa heni chama na jones fide ni shangi ya hane ni mwana ma ismaina isa bujuzo kwa wanachama wangu wana bujiliyo wana posto e dimash ya madame so inshallah ranzida hodizu kweli ena muhudhuriwa ena mnubio muhimu wajamura wasuli e dimash imakabalila ni chamala makabalila ikawo ni chilezo ni ala mamordo gumjuzuni hanyoti pia ya ukayangu wajoka usisaishama shahamu kumbangoni mfumbili ranzinda po disepeli rijo mtahani hanyoti pia na hena chamala hulu mjini rijo wahukajia hena waluyabongo na majimbo maili wajojo mtahimjimbo warereye ili kijeli tambazembali sina mikezi watuku ni machama ya hunu yoti pia hena honu wa una makimbo maili wajojo mbalia ya wanamaji hao rijeri programi ranzima uli kambezi mbwa menze wajaogo na wasuli haruma ze tarifa mama mushrati gumbuzoni ya ukaya eka mnyezi mbwa harihati na mo etara mbya hae ganjoka ya medus ujua mahazi huzili wa shirini na daru mbwa mbwende noti pia insha Allah rikeba zimanaye ebo nye garendo na uduba dida barnamaji kaundo ya riparavano ili rizine wawe Ezilina na zinu izombele na mpale na budozi Mbisa ufa mkisa salo inobi La pele shamsi ya wengu jurambio kaya Utisegi Utisegi
Madame Boss, Monsieur Miss Nathalie. La belle salle matin Kanabaraka. Akahuja Lunge Wondolo. Et Bel Ashraf, Habie Yavero. Matama. Yani, Madame Hassani Ali. Et Kawaii de Tomana Aura, mais le président Wahé et Hine Ranzila Hono Kawaii. Mujuzo ya ukaya ehine kamili ya ukaya wawuna wapawa uranzila vosa ya kume ya mfumbili aima uwawu na ambu uranzisa ya kume wapawa uranzapere wajawu imauli ya mfumu mwati yote na ehine wapawa uranzila uranzila vosa haru za masi uwawu mkanabaraka hiyo ni mwana maa prezidao wa ehine ya hulu kaweni Mwana mahasani ya kwanza ya mwaniye nukaya ehinye Ngeparawo haruma yuhu mtapere Ranzinda vosa kume za jiwe yuhu mtapere Wajawi ya mfamonti yuhu masihu ranzinda vosa ya haru Wajunji huna hulu kawini haruma mwena lo ulo muhimu insha Allah Zetarifa zinugu hondelea Wajawi ya mwana majob Gumjuzoni ya kaya eparabu ya hae Gaijoka ya le 27 May 2023 insha Allah Wajawi mama Rifka Mama Rafiki Samahani Mama Rafiki Mumjuzoni ya kwa etwara biyahaye gajoka ya le 16 juin 2023 Wajawi ya mwana mamishta benda ikawu ni mwana shewa mwana harus Mumjuzoni ya kwa ya etwara biyahaye niyo le 22 September insha Allah Mimi uliyo wano hakaya uzaika na tiliwaza Mumjuzoni ya kwa ya etwara biyana ala majol loke gajoka ya le 21 juye insha Allah babanu nevanu Yoi sayi sumwa yu Wajawu, uyi mamaisha tangu mjuzoni ya kaya itarabu ya hii mwana hii usuma Sumayanga njo hendelea, le 8 juin insha Allah wabano nabano Gambeje, yani mamaisha tangu mjuzoni ya itarabu ya hii mwana hau Suma, tanga njo fangishi Le 9 wa mkanabaraka, ito kanjo hama witi mkanabaraka Yanjo kande le 9 juin insha Allah mamaisha tangu mparoni Yalawa haruma le nabwela mjihari haruma, ya mahame Wajawu Wii Madame Walad Madame Walad ni mjuzoni ya kwa Etwara biyahenga juka ya la Le 8 September Shaka jatia umbabanu itaunga juka urema Wajawu bibi Mjuzoni ya kwa ya le Ini velera mpari wii Mr. Ben Lono samahani Bami wanza haku ujara kutu ujara Gamjana na mpari la Charmante Jamila Wei guju ya ramie E mapenzi ya Na suivi ne waha he Faiza Ye yoje
wajau woyide sekretari wa huwa na wathahabu inshallah ayu wana bunge samahani woyida Hassan Said ngumjuzoni ya ukaya itwara ya ahenga njokaya ni 14 October 2023 ndia awe ni mrule kutengwa ni huna hafango njokaya ya wangu wenji kaja joshida ya torambi ya soti pia ama ini njokange hunu kaweli zenzema Mfalme mndombe ikaunde bada harusi osi kuwa lewe ino
Njoona ya mwana nya mwana shiwa heben ili ya mwanzi he ya kisham klasi wa hanika hundu ya kizimu Ebegeo hii maswe, dena mnayu hao maswe ya kahuja ya dunge wa mbondo wa heba na ashraf hadio ya vero Haina mlika hundu ya jushilia ya mwana harusi usiku wa leweno Nani mwana na mwanza nwangu kosi dolane rangi ya koka mkana baraka uliwe mwana harusi na suyu Umbolo waha hinga ujuhenda izilira gazini uzu Yevunge hamme hamshe Ikawo nyonsi pia nyu jishilia zeje mazinu Ika ubilia mwambie nyende kweli Shai usiku ya kawure tarifa umwejoka urengwa Imanaka vyo hama yetu na premier Nijoki rika ya zirajosi kazi zizunia Nimana machu kama ishia Iba hati yuhulu usiku wa leo gani yago Yevunge narimrabe haso nsipi ya isha Allah Umbolo waga na harusi Gaujohenda izilira gazini uzu Ibunge kabulia wa mdodo wa wana harusi wajenda Dumjuta ni ya ukayaye mwanamshu hangu manzani wangu Ashata ya lawa haruma lidagula pasamaiti Ikawo hatendilwa ni madamo nasu mfaume Ikawo ne mzaze ulozo Itarabu ya hahenga jorema Unu kaweni usi kwa maudu Insha Allah Deye ekani kanga mkumtunjua nga mumjua o Hakaheni ya rema Yo kaya hunorua wani mkana baraka Wanwati jodambo ka isha tawanda mwe Na wehe na usiku Heni tarabu liyo hunu Yo mtoka hunu Izokoli Yo kati pasama iti Shazi tatibuza hipi ya kaweni Yevungi hajuonu kaya itarabu ya hae Gajore mahunu kaweni usiku wa maulu Wazima nushangirizu wa himza jolozo Madam nasu ufaume Yevungi narendi mwanama DJ Naribuwe eshi manza Ili hende razuru Ni kiesi nilu Riwambedu wa yakawo mnodo wa bwana harusi Rahaka mtuanza menji ritijorema husuda Na ritopari sa 7 mili eruwa mnolodas Alfatiha Amina Ndiyo wakatile jodunga yaho ije 2 mili eruwa karantimili hata swafandis Alfatiha Riwabali wakatene ndi wapele kumbele bubu isha ama Na rinawinazo mwana maakiche Oh my God.
Nalibujiwe habari wake mzima ujodo unabani nigoshelea zibaraka zinu Hapkalanga mtoka ya nasiri mfome mwenyemi na ganza wakanda daraka Na iladuwe na yombile ya naka na ihalanyama kika Yabunga mina yakini ya ukayawe nza baraka walao haruma lidagwe lakawe nyeze tana za Zahe imayot wongla huwa jori jushilia zibaraka zirishimie Haso tipia insha Allah Na henga ya zaya na mkaze ni zila la nasiri hapkaya Yemdi yetu kasiri hapa yetu kakina kire Hiyo ni maana hata wana mawajikodu jangalia yao Malungu faiza kujana ni hapa ya wakutaye fosu de frat Kutahaye na kire ni ulio elmesu na si Mkana baraka, mana nako nishirio? Mkana baraka Jendo kire jemi, rigalimu mamba Chamanzi mriyajangu mwishi ya wala Hii kameramani mbabake vini Hakamuja ya mwenge wa mlono wa bwana harusi hakiyo ya seka kero wacha huu
Oui, madame Benali. Yani ya dola Rufwant. Akahuja mbunge wa mbogo wa Banarus, hapio ya 50 euro. Wajawuru ye madama manzano hulwe gram kala person. Akahuja ya libedene haruma wa mbogo wa Banarus, ikawande tarabi ya handani ya Irema. Wajawuru tena ya ringene okazio yinu tena raha. Ya manyo nukaya etayara ya tarabi ya haya lorua. Monsieur Mkala, vous me parlez le 27 mai, Inch'Allah, n'ayez pas qu'à vous dire que vous n'avez pas arrivé et donné à qui à 50 euros. Wajawan Kanagara Kawai, madame Mkala, toujours le parmi à prendre la vira, à qu'à vous dire à l'arrivée de mes harumas au monde de Banarus, à qui à 50 euros. C'est vous, madame. Oui, la paix de Nazrati Ibrahim. Yala wa haruma le lago la panda ya mbaji ni inshallah. Haka huja ya lunge wa mnolo wa msharu wa bana harus hakiu ya 50 euro. Uyide mwana maa mwanza ni wanguri Yusufu Mdohoma. Yala wa haruma le lago la mwanza za haruma ila. Na uwa hatina juga jina mbaga ya zida. Haka huja ya lunge wa mnolo wa bana harus hakiu ya 50 euro. Wajawu, ye madama le roi Siri, ikawle basista mpeti wa hene chamala gambus la rodo kaweli haka huja lunge wa mnodo wa hemaneya manza wa hini shanasui haje ya seka kioro. Wajawu, mkanagaraka manza ni wangu weye mdahuzango weye mama na jua haka huja lunge wa mnodo wa msharusi haje ya seka kioro. Wajawu, mkanagaraka la bila shafamantu la tifa haje ya bila trafahaj haka huja lunge wa mnodo wa banaharus hakiya ya 50 euro. Wajawuli huwa John Lope animatoru ulio wano usikuwa leo inu haka huja lunge wa mnodo wa himalanya nasi hakiya ya 30 euro. Sobo ndema mkana baraka uyima tamba trezo huya wa himba jini haka huja lunge wa mnodo wa banaharus hakiya ya 20 euro. La bila shakumata sayidi mgumma hama Hentara barata kwenye nalambia Mita mbeda Uye Sayidu mdo mewara mnamka na baraka haka huja ya lunge wa mnodo wa banaharus hakiyo ya seka kiyoro. Waja uyu somali mka na baraka uyi mamni Ngazi jau uyi uyi mama shaharida mka na baraka haka huja ya lunge nene hakiyo ya seka kiyoro mka na baraka. Le secrétaire toujours. Et le trésorier va me bâtir un gong pour me rendre l'arrivée de l'Ashraf et un héros. Vous voyez, Baba Kevini, à quand vous avez dit que vous me rendez l'arrivée de l'Ashraf? Hein? À pied et vous et vous. C'est bon, mais non, c'est pas la parole. Oui, au revoir. Oui, madame Mpoua. Haka huja lunge wa mnodo wa bani Ashraf. Rungwa mkana baraka. Mahamanu zula haku ujia lunge wa mnodo wa bani Ashraf ya habia ya vero. Waje ama zuena. Haka huja lunge wa mnodo wa bani Ashraf habia ya vero. Uliida bende baraka muridi. Haka huja lunge wa mnodo wa bani Ashraf habia. Haka huja lunge wa mnodo wa bani harusi habia ya vero. Harizibani nini sisi wa mnodo wa bidi harusi. Gajo zamba basa ino. Zali umajamu jolo ke anugu wa mnolo wa bani Ashraf hadiyo ya vero. Ibegei gajwela na usisa wa mnolo wa hemka na baraka mwanzuwa na kele faiza. Ika ono liyo bini harusi usiku wa lewe ino. Ibege haina mluka ono ya jushiria bini harusi. Awi ya tuwahi ya mambia nongi hafengwa ni munu. Yabu ufabia na harusi na yamba yote na uvu. Yungu hulo ya nasiwa hula javan tuti pia zina uvu. Ibege na rendeva mrave. Ekati mambia luka wa mdolo wana suri uke se sekatili. Baso wa mata muhakaya arijali kwa wamuna na nisa. Uwa haina tuja karantie rufarma. Ay karantimili. Karantimili tamba benzi. Alfatiha. Thank you.
Marhaba wa marhaba wa kama baraka. Garjiwa wa manama anurgini mkana baraka. Yani nzijima atasino za nisohuja wa kana baraka. Ishiliwa kwa bibi ifayuyo. Bibi uharusi mkana baraka haka ya weini manani wa manzani waho. Yani mama kevini ranzile wa ulani faransani. Akahuja ya lunge wa mgombe wa haho kwa bibi uharusi. Hapia ya second euro. Yani mama kevini. Wajawo ima mana jua. Akahuja ya lunge wa mnono wa bibi harusi. Hadia ya sika kioro. Wajawo ya kadabaraka Amina Sule. Yada wa haruma ni nago la zaaju na ambu. Akahuja ya lunge wa mnono wa bibi harusi ya mwana harusi. Mwana harusi yao. Hadia ya fero. Wajawo ya ini mwana madigira. Mwana madigira. Akahuja ya lunge wa mnono. Wa bwana harusi nana bibi harusi manaka jaji waranza pando ambao yote pia hadia ya 40 euro emka na baraka ni manama mana chama ikawa ile mkonde ndio mzee ndio baraka akahuja ndonge wa ndondo wa bwana harusi hadia ya 50 euro ezile nanda filmzo ni manama miraji. Akamuja adunge wa mdodo wa gari Ashraf hadia ya zero. Ezilera na zinuzo gari joni na Emka na baraka. Woyi la bila charmante la kifa haji. Akamuja adunge wa mdodo wa gili harus hadia ya seka kero. Idaya. Woyi mka na baraka la bila charmante bibi idaya. Akahuja lunge wa mdolo wa hemi mwana hemi manzani wa hemi manza wa bibi harusi hadie ya sika kero. Ezilera na zini uzo wa mdolo wa niya njema nujuka hena ezilera na zini uzo. Ewenge mjua wa mdolo wa niya njema ujua hakanga mjoka ya waundu wa kombe waundu wa pisha hemi na ningu usiku wa lewe inu. Na ujuza waja uya kaya hemi joka haa hati wale fulera. Ikangu ruho na tuangalio kama na hatulali fulera ili nirejezi wama na kanabara karjoto jari tila na maundu tsema insha Allah sene na mlayo ibwengelu mdolo wa nyanjema manama DJ ritilati wakati uri chini ya nijume ikahunga juta hila la sise wa mdolo wa hili chama na nyanjema. Yeah.
Pangam joka ya, omdolo wani anje mayonge joko wazi wa haruma, nsuhu naruge wakatila tefumwe. Pangam joka ya, yoni anje mayayo mapisa marufu wa kanabaraka. Yevenge hata majombe na wafanyashe sabu ukikanga sujoka hendelea. Hata wajoka hendelea wazaho gajwe tarapari ya rasa inu, yani ndo mdolo wahuwa na makabaila wana waharuma lagwa la kavani waundo wajoka henda izidira na zinu hizo ikawe waundo wana jimbo na hawe wato joka usisa kwa mdono ikawombe joka henda asikiwa mimi la bela charmante nuzulati manama kije ikango nikiliwa angalia nuzulati ikango hizo ni jimbo la nyanzo ulele joka henda na sise wa mdono wa makabaila ya hini lagwa la kavani. Now we're
mdogo wana dhahabu haini haina mwanachama wahee wana dhahabu wamdogo hao ganjoheda izilivanda zinuzo mchengonga wajau haina mdika hulu ya lalikiwa ni lapila shahmata nasfati mdogo hao ganjoheda wana dhahabu kuligoni ama tinikiwa tarifa tsai munga mazonji prepare nizambe hakaya ramba wanue ni anjima wanu kuwanu na mnyumbu wapishi yao ebu mizo rijuma mbya nimbi limbo mwana mawazaki ejo himawa na inanina keilasu ya kejatoya langa mawaya rehuli ya kejalema ya lemele huma ingoni mkaja kumbu hazi huma hao ya seri chanchu hakaya ye ni anjima wakana baraka usudamba inanini hakaya ye ni yasuwa ni anjia na wanuge hakaya wanga ungila hivwa unimewa eka kawe nivani yani watauta waje wajushinie emnenwa na wawahe zesha yende kweli nasiri wezi jao shawe hamandao hapa ngoju wando ni wafungu wao basi eni anjena wabali ya kanabaraka kulu huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad yani wabali ya Na mdansi babo rahaka na baraka gari juji ni washabo rahaka na baraka ebongea na mbulie na fasi ili o wanafaharu waje watambaze mbale zilera na zinuizo waje walungwa neila penda shahmata nasfati haina mbulika hundi ablani bado basingo mjwane zilera na zinuizo vatima ni wana mapiche nani ya wanazo muka na baraka
Thank you.
Thank you.
Oh,
Thank you.
Yeah.
La bonne sonde a donc un nombre en arabe à payer à 50 euros. Yanni a tarif à Kao. Et voilà. Et voilà, on va voir un peu de ce que j'ai fait pour dire que j'ai fait un peu de Yanni, Narikera, Yakaya. Et sécurité à Mabia et Djibana Yokala, et vidéo de Djibo Djima. Ah, et dans le Canada, la Nali et Gélène, si tu veux dire, c'est Goliwa. Goliwa, à la fin. Yannick, le problème à Boubou, dans le Zinira, Je suis un peu plus de temps. Nada una sola cara para acá, DJ dar balanza acá abajo. Zama uatim
Baba,
Ah,